Tumekubaliana Kenya tutabadilisha kwa mipango na miradi ya maendeleo. Na mimi nataka niliwaomba nafasi kidogo ninyoroshe uchumi. Si mnaona hiyo uchumi karibu inashika laini? Ama na magani? Si dola ile ilikuwa 170 sasa imefika 130 hapa chini? Si mimi naendelea kukanyagia? So tulikuwa na mambo ya madeni mengi, lakini hiyo mambo ya madeni sasa nimenyorosha, imeingia laini. Na nataka niwahakikishie sasa tuko na nafasi ya kuweka miradi ya maendeleo kipaumbele, and that is why nimefika hapa leo kuhakikisha kwamba vile tunashughulika Kenya ingine pia Kericho iko katikati ya mipango yetu. Hata bei ya mafuta inateremka chini. Nyinyi relax. Hiyo maneno iko sawa. Tunaelewana? Sawa sawa. Si leo ni tarehe ngapi? Itatangazwa leo bei ingine mpya. So relax. Tunaelewana? Sinilewambia hii maneno nitanyorosha. So njini relax, mambo iko sawa. Mimi nimekuja hapa kwa sababu ya hii barabara yenu. Hii barabara tulikubaliana, barabara hiyo ya kutoka hapa Kapsuser mpaka kule Sosiot, tutaweka lami. Pia ya kutoka hapa kwenda mpaka Kipsolu, tunaweka lami. Si tumekubaliana? Tunajua pile barabara pia ya kutoka hapa Kapsoit, imani wapi? Kapsoit, kwenda mpaka Sondu, imelete kisirani kidogo. Hiyo barabara nitanyorosha. Si tumekubaliana? Na barabara ile ya kutoka Mailine kwenda Jepseon, vile vile imebondeka bondeka, tutaweka carpet mpya. Na barabara zile zingine zote, tumekubaliana, tunazipangia vizuri. Nimeweka sahihi sheria mpya ambayo sasa itamlazimisha kila mjumbe ajenge ICT hub kwa kila ward katika Republic of Kenya. Nyinyi vijana tunaelewana? Tutakuwa na computer, tutakuwa na ICT hub kwa ward, tutaleta computer pale, tunaweka internet pale, na tuko na walimu wa kuwafundisha mambo ya digital jobs. Na kufundishwa mambo ya digital jobs ni mwezi moja peke yake. Alafu wewe unaendelea kufinya kompyuta, unaweka pesa kwa mfuko. Mimi nataka niwaulize nyinyi vijana wa Kericho, mtashindwa kufinya kompyuta muweke pesa kwa mfuko? Sasa wewe, nataka nikuulize, kama tukijenga ICT hapa hapa, na tumekubaliana hiyo ICT hapa wewe Songo, 4 months ICT hapa hiyo imekuwa tayari. Miezi ngapi? 4. ICT hapa iwe ready, mimi niko tayari kuweka kompyuta, tumekubaliana tunaweka internet. Tutakuwa na walimu wa kufundisha hawa wangwana, ndio tuweze kuhakikisha kwamba vijana wetu wanaweza kupata ajira kwa digital jobs ama kwa mtandao, ndio tuweze kufukuza umaskini, kwa sababu tulikubaliana lazima tupange ajira hawa vijana. Si ni kweli?
Mimi najua ya kwamba bado stima haijafika kwa nyumba za watu wote. Bado kuna watu wengi hawana stima, si namna hiyo? Katika budget yetu ya mwaka huu, nimeweka bilioni moja ya Kericho County kuunganisha stima kwenu. Kwa hivyo tutakubaliana na wabunge hawa. Senator wenu, governor wenu, au wabunge, tutakubaliana ni kijiji gani haina stima, ndio tupeleke stima, tuweke mwangaza, tufukuze shetani. Sema mmesikia shetani anapenda mahali iko giza? Situweke stima? Ndio shetani hame? Awaje kutusumbua? Ama mnasemaje Kericho? Tumekubaliana? Vile vile mimi niko hapa kwa shughuli zenu, tunataka hiyo Kericho town ikae kama city. Na nilisimama hapa na nikawaambia Kericho town hakuna ardhi ya kupanua hiyo town. Sasa mimi nataka niwatangazie, nimemaliza mambo ya program ya shamba ya expansion ya Kericho town. Eka 600 ya kwanza imepatikana. Eka 1000 ingine iko njiani. Na mimi nataka tufanye planning ya Kericho town, tujenge city ambaye itatambulika kwamba hii ni dunia ya Kericho. Nyinyi mko tayari? Tukiwapatia shamba kule town mtajenga vizuri na tutaweka mpango mzuri. Mimi nawashukuru wa MCS pamoja na governor, sasa wako na program ya kuapprove ile planning tumeweka ya city ya Kericho. Na nitarudi hapa ndani ya miezi miwili kuja kupatiana title deeds ndio watu waanze kujenga Kericho town mpya. Nyinyi mko tayari? Na tukijenga Kericho town mpya tuko na airport yetu hapa. Hiyo airport nimekubali. Vile mliniuliza ya kwamba tuweke badala ya kuwa airstrip ya matope tuweke airport kabisa kamili. Na vile vile mimi nataka niwashukuru. Nyinyi ni wangwana wazuri sana, mmetusaidia kuzalisha chakula Kenya. Kericho County ni kati ya county ambayo wanazalisha chakula ya kutosha mpaka mnatusaidia kulisha Wakenya wengine. Mbolea mimi nataka niwahakikishie. Mbolea hapa lazima ipatikane kila mahali. Nimeweka mpango ya kutosha, nimemwambia waziri, nimeambia huyu Rono ambaye ni PS wetu na ni mtu ya hapa Kericho. Nimemwambia mbolea isipopatikana hapa Kericho, mimi nitakutana na wewe. Kwa sababu tayari mimi nimepanga. Sawa sawa? Wananchi wanasema mbolea haitoshi bwana. Si ndio? Kwa hivyo ni ngangane na hao wanaume. Walete mbolea. Nyinyi mko tayari? Kuzalisha chakula. Ndio tufukuze njaa. Kabisa. Hiyo wewe umesikia nani? Tuko na watu wengi wanataka Sasa amesema mumpatie nafasi kidogo. Leo ama kesho kuna train inakuja, tutahakikisha kwamba kuna mbolea ya kutosha. Tumekubaliana?